And then they ship it. So I think he's shipping it down like fine. Nice. So scary, eh? Imagine your flower. Okay. Yeah. Your design. Your yeah. Student design. Yeah, the Mazoya. Lakini lazima kuwe msa wa art ndio understand eh? Yeah. How it works. So hii hit hapa ni ya kuweka? Kipeyo shepo? Hii kitu, kipanya alafu ni kaina room tempe. Kipakua haraka, na itasuki. Oo. Mwana hizo kitu, kama hizo. Sasa hizi. Hizi basuka. Zilikuwa moto, naleka basuka. O hizi? Kwa sababu atiapike ile process. Kwa sababu kuweka inafanya hizi. Hapo, inakulo. Kone kulo. So how many degrees? 1,100. Isn't those a couple of sides, right? Easy, yeah.
Pati moto na kishwa na? Kwa uji ana tayari ya glass. Ndio sana tafuti mwaga ndani? Kwa kini ya kesho. Iza ni ya kesho? Weekend huwa tunafanya kwanzia asubuhi mpaka saa sita hiyo. Kuka saa imesha moja mwaga glass? Hizi siku zingine na kuanga the old age. Unaweza kuja uone hizo kuhuwe. I think that hizi ni kubwa kama hizo. Ndakubaki nione. Kuja wakini ni siku yenye ni kama sio weekend ya kisi kuone vile inaanza venye inaanza unaona hiyo ipaso kunini vile imekaa tu hii ikipigwa na upepo sasa ipe uipigwa na upepo ina ndio unaona ndio sasa hiyo ni moto unaona sasa hiyo kwa kikai hiyo inapasuka tu hivi lakini sasa ikitoka hapo kesho haitapasuka. Ini chandelier flower. Ani kuna process. Inapita huku inapita huku inapita huku. Hapo ndio mwisho sasa. Kitoka hapo sasa inaanza. Sio pale itakuwa kesho kwa kwa ndio leo pia ziko na shida. Hivi vile tutajitahidi alafu tunafanya kazi bila hiyo department ya toca uco. Sasa uliza msafara wapi ni wapi ni wapi ni zaenda. Unaendelea wapi brother? Unakosa njia. Huko kwa hiyo daraja pande hiyo. Pande ya daraja. Ndio tumeingia tuna